Jese, bro mambo vipi, ujambo na kariba umede kitu chako bora, jasugeze abdi zote kari za mastamba limbari mbazo na trendi kila siku, ndana njanja Tanzania, unganam report zako, baoro jist Andrew, mamba kamwisho update kwa kubonyeza neno randikwa subscribe, lakini pia unza notification kwa kubonyeza rama kengere, takolai sana kupata mfulizo bae zetu zote, ambazo kona trendi ya baba umedia, kwa wakati, jese, bana moja studio mbazo nda kumekera ni visasa kwa mitenda kijamii, moja studio mbazo zina trendi na guzwa mjada mingi sana, ishini badi ya data taifa othe from America. Pana mzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumvaa bidada Shilole all the from Tanzania. Hii ni baada ya siku jana bana madada Shilole kumshusha kichambo bidada Mange Kimambi kutokana kile ambacho mko akizungumza juu ya msiba mzito ambao umekuta tasnia ya Bongo Movie. Hapa ni mzungumzia mwanamama Grace Mapunda ambaye tulipokea taarifa zake tokea majuzi ya kwamba amefariki kwa ugonjwa wa pneumonia. Sasa ikumbuke tu kwamba tokea tumepokea taarifa ya msiba wa mwanamama hapa na mzungumzia Grace Mapunda bwana bidada Mange Kimambi kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii bana amekuwa akizungumza maneno mengi sana kusema kwamba huyu mwanamama bana alikuwa ameathirika kwa maana kwamba alikuwa akitumia dawa na kilichopelekea kusababisha kifo chake. Huyu mwanamama bana alikuwa anaendekeza sana starehe kwa maana kwamba alikuwa akimisimi sana kutumia dawa. Sasa baadhi mashabiki walizungumza mengi sana, kama ni mpenzi fadi yetu Bao Media itakuwa rahisi sana kuelewa hiki ambacho tumekusogezea kwa sababu post kaza ambazo tumeposti hapa hapa kwenye channel yetu ya Bao Media bana tulikuwa tukimzungumzia mwanadada Mange Kimambi bana akiwa anamzungumzia mwanamama Grace Mapunda kwa kutoboa siri ugonjwa uliopelekea kifo chake na kusema kwamba ameathirika. Sasa ukiachana mashabiki tuliona mwanadada Shilole bana siku jana baada ya kumpumzisha mpendo wetu kwenye makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam bana. Shilole alipata wasaa kuzungumzia hili swala kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania. Alilizwa na mwandishi wa bale kwamba anini ambacho anaweza kuzungumza kwa wale ambao wamekuwa wakimzushia ugonjwa mwanamama Grace Mapunda. Kitu ambacho alizungumza mwanadada Shilole ni kwamba wale wote ambao wamekuwa kimzungumzia vibaya Grace Mapunda hawamfahamu vizuri, lakini mimi Grace Mapunda nilikuwa namfahamu vizuri mno kwa maana kwamba ni miongoni mwa wanamama ambao kiukweli walikuwa na heshima, lakini pia ni miongoni mwa wanamama ambao kiukweli hakuwa na mambo ya ovyo. Kwa hiyo huyo ambaye amekuwa akimzungumzia mwanamama Grace Mapunda huenda tu na sababu zake, kwa sababu kama alikuwa akiwazungumzia vibaya viongozi wa serikali ikiwemo rais wetu wa nchi ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, unisa kwamba atashindwa kumzungumzia mwanadada kama huyu. Kweli ni kwamba anatafuta trending, lakini pia amekuwa akitafuta kiki kwa mtandao wa jamii ili aweze kujipatia umaarufu. Lakini kusema kwamba mwanamama Grace Mapunda amekufa kwa kuathirika kwa maana kwamba alikuwa na ana mambo ya ajabu kwa maana kwamba alikuwa na mambo ya kufanya starehe ni mambo ambayo ya uongo, sababu ni miongoni mwa wanamama ambao kiukweli walikuwa na heshima, lakini pia watu wengi walikuwa kujifunza kutoka kwake juu yale ambayo ameyafanya. Kwa hiyo wakati huu baada ya kumzungumzia vibaya huyu mwanamama, ni heri tungekaa chini kumuombea ili apate pumziko la milele huko aliko. Lakini huyu ambaye amekuwa akizungumza kusema kwamba sijui amekufa kwa kuathirika, mbona hata mwenyewe afya yake inaonekana kwamba kama vile imedhoofika, ni bora aje jifudi nimpikie chakula ashibe ale anenepe kuliko kuwa na kamwili kaukau ambako kinaweza kapelekea kusababisha watu wengi na pia siku ya msiba wake wakaisha kwamba alikufa kwa kuathirika, kwa sababu siku zote anaiwa kwa upanga na pia lazima atakufa kwa upanga kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Alimeweza kuzungumza mwanadada Shilole kwenye interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania. Sasa baada ya Shilole kuzungumza hayo bana, bidada Mange Kimambi imeonekana kwamba moja kwa moja kama video imemgusa hivi kwa kile ambacho alikizungumza Shilole, na tunaona siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Twitter bidada Mange Kimambi ameamua kumchana makavu, lakini pia kumshushia kichambo na kumvaa mwanamama Shilole kwa kile ambacho amekuwa akizungumza na kusema kwamba siwezi kuja Tanzania nikala chakula chako hata siku moja kwa sababu hujui kupika, lakini pia siwezi kula uchafu ambao unaupika. Tosha tu kusema kwamba hata wewe pia nina yako mengi ambayo nayafahamu, na ukiendelea kuzungumza ovyo kwa mtandao wa jamii basi kituo kinachofuata ni wewe, kwa sababu nimeshawazungumzia wenzio na kila mtu ameshaelewa kwamba ni mambo gani ambayo amepitia. Lakini ukweli ni kwamba hata wewe Shilole kuna taarifa yako ninayo na nitaiposti soon as possible kupitia ukurasa wa Mange Kimambi hapo. Kwa hiyo watu mkae tayari kusubiri taarifa ambayo nitakoiposti kumhusu Shilole, kwa sababu siku zote anayelianzisha lazima mimi nilimalize. Nilikaa kimya bila kukuzungumzia, unaona kwamba haitoshi, umeona ni heli uanze kunichafua kwa mtandao wa jamii uanze kunizungumzia, lakini kwa hili ambalo umelianzisha hakika nitalimaliza. Alimaliza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi juu ya ambacho kinaendelea kutrend baada ya mwanadada Shilole bana kuonekana kwamba kama vile amemgusa hivi mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekizungumza juu ya ugonjwa ambao umemuua mwanadada Grace Mapunda, na kuzungumza kusema kwamba alikuwa na karibu naye sana Grace Mapunda. Kwa kile ambacho watu wamekuwa kizungumza, huwa anazungumza tu kwa matakwa yao ili waweze kujipatia kipato, lakini pia waweze kuongeza followers, kwa maana kwamba mwanadada Mange Kimambi amekuwa kama vile akitafuta kiki kwenye mitandao ya jamii, kwa sababu kila msiba wa msanii especially wa kike hapa nchini Tanzania lazima azungumze masuala ya kuathirika. Lakini Shilole alifika mbali zaidi kuzungumza sio kwamba kuathirika, sasa limekuwa ni swala la kwa
kawaida sana. Kwa hiyo yeye kama anahisi kwamba ni jambo geni, basi huenda labda ni kwake, lakini swala kuathirika limekuwa ni swala kawaida sana hivi sasa, lakini sio swala kwanza kuzungumza kumdok jamii, ni kosa kisheria kumzungumzia mtu kwamba ameathirika bila kuwa na uthibitisho wowote ule. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya jamii. Lakini pia ikumbuke kwamba wanadada Shilole na bidada Mange Kimambi wote wa Marekani wao bana ni chui na paka kipindi fulani walikuwa kirushana sana maneno kwa mitandao ya jamii. Hii ni baada ya bidada Mange Kimambi kumzungumzia vibaya kipindi kile rais wetu wa nchi, rais wetu mtukufu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kile ambacho alizungumza madada Mange Kimambi kama vile kumchafua hivi, na madada Shilole hakuweza kumkalia kimya. Mange Kimambi alianza kumzungumzia kwa yale ambayo amekuwa akizungumza, kwa kuonekana kwamba Mange Kimambi sio mtu wa kumsikiliza, kwa sababu ni miongoni mwa wanawake ambao wamejaa laana kwa kwamba yule mtoto wake wa kwanza bidada Boki alizana babake mzazi. Sasa mtu kuzana babake mzazi unazania kwamba ni kitu kizuri kweli, na ndio watu ambao wamezungumza sio kwamba Mange Kimambi sio mtu wa kumsikiliza, kwa sababu ni miongoni mwa wanawake ambao wamejaa laana bwana kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii. Unazania kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Shilole kumchana makavu bidada Mange Kimambi kwa kile ambacho alizungumza kuhusiana na ugonjwa uliomuua mwanadada Grace Mapunda, unaisha kwamba Shilole amezungumza fact au naye pia amezungumza tu mazingira kumtetea mwanamama Grace Mapunda, kwa kwamba kama alivyozungumza bidada Mange Kimambi kwamba wote ndio wale wale ipo kwenye listi ya wale ambao wamekuwa wakitumia dawa, kwa kwamba naye pia amekuwa akimtetea bidada Grace Mapunda kwa sababu wote wanatumia dawa. Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumsogezea, lakini pia tunaendelea kumombea mwanamama Grace Mapunda, nguli wa tasnia ya bongo movie hapa nchini Tanzania, lakini pia alikuwa miongoni mwa participant ambao wamekuwa wakicheza vizuri kwenye tamthilia ya Huba akijulikana kwa jina la Tesa. Loya marehemu Grace Mapunda ipumzike kwa amani, amen. Inaridai wa inaridai la June. Bwana alitoa na Bwana alitoa jina lake limidiwe. Back nasi for more update. This is the voice of our logist Andrew, the most expensive reporter from Bomet.